Nami baada ya mazishi ya watu saba raia wa Ethiopia waliofariki kwenye mkasa wa ndege wiki jana imefanyika jijini Addis mapema leo. Hafla hiyo imefanyika huku jamaa za usika wakifahamishwa kwamba data ya ndege hiyo kabla ya ajali kufanyika tayari imenakiliwa na inasaidia kwa uchunguzi. Huyo hapa Makori Ongechi na taarifa hiyo kwa kina. Ndiyo taswira iliyosheheni katika ukumbi wa kanisa la Holy Trinity Cathedral jijini Addis Ababa, Ethiopia, Jumapili mchana. Familia, marafiki na jamii nzima ya kampuni ya ndege ya Ethiopian Airlines wakijumuika hapa kwa ibada hii ya mwisho ya watu saba. Miongoni mwao rubani mmoja na wafanyakazi wengine sita wa ndege iliyoanguka wiki jana. Majonzi na machozi yakidhihirisha kiza kilichowakaba nyoyoni. Jamaa za walioangamia wakilazimika kubeba maua meupe na picha za walioangamia kama ishara ya heshima kulingana na tamaduni za Uhabeshi. Masanduku haya yakiwa bila maiti kutokana na kwamba hamna mwili uliopatikana mzima. Na huku maswali mengi yakikosa majibu kuhusiana na mazingira yaliyosababisha ndege hiyo kuanguka na kisha kuua watu wote waliokuwa ndani, miongoni mwao wa Kenya zaidi ya 30. Shirika la usalama na uchunguzi wa safari za ndege nchini Ufaransa limethibitisha kwamba taarifa zote kuhusiana na ndege hiyo kabla ya ajali hatimaye zimenakiliwa kwa uchunguzi wa kimaabara. Kisanduku cheusi cha kuhifadhi mawasiliano na taarifa zote za ndege au black box kilipatikana mnamo Machi 11 na kisha kutumwa nchini Ufaransa kusaidia wachunguzi kubaini kiini cha ajali hiyo. Na licha ya kukiri kwamba huenda itachukua muda, waziri wa uchukuzi nchini Ethiopia Ziraj Fegesa pia alidokeza kwamba pande zote zinazidi kushirikiana ili kufanikisha juhudi za kutambua kilichosababisha janga hilo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.